Assalamu alaikum, karibuni jikoni kwa Aroma Zanzibar. Leo tutaangalia jinsi ya kupika huu mkate wa kujaza ambao ni mlaini na mzuri sana. Nimeanza hapa kutengeneza kwenye matayarisho yangu na kikombe kimoja cha maziwa ya umoto wa vuguvugu. Nimeweka na sukari kijiko kimoja cha kulia, hamira vijiko viwili na robo vya chai na chumvi nusu kijiko. Siagi iliyoyayushwa kiasi robo kikombe na yai moja. Iliyokuwa sio baridi, tutachanganya vizuri, alafu tafunika utaweka pembeni. Baada ya dakika 10, hamira yako itakuwa kama hivi. Na wakati huu utakuwa tayari kuweka unga ili kuanza kukanda. Na nimechunga unga wa ngano kiasi vikombe 4 ambavyo nitakuandikieni chini kwenye description box ni grams ngapi. Utachanganya hapo kidogo kidogo, na mchanganyiko huu hauna kipimo maalum, utaweka utakavyopenda na utakavyoweza, na kama unayo mixer unaweza kutumia mixer. Huu mkate nimeupata kwenye channel ya Kiturki na ulikuwa hauna jina, mwenyewe ameweka mbatata za kusaga yani mashed potatoes na cheese. Mimi nimeona niweke mboga na cheese, na nitawekea link hapo chini kama mtapenda kwenda kuangalia ili pishi mwenyewe amelifanya vipi. Mimi nimechukua idea tu, lakini vipimo nimeweka vangu mwenyewe. Baada ya kushamaliza kutia unga wote, sasa hivi niko tayari kukanda, na unaweza kuhamisha ukakanda kwenye sinia hivi, lakini mimi nimeona nimalizie kukanda kwenye bakuli. Na unga huu unapendeza ukiwa mlaini, lakini pia umeshikana vizuri. Kwa hivyo kama unahisi unga wako ni mzito kidogo, unaweza kuongeza maziwa au maji. Mimi nimeongeza maji kiasi kijiko kimoja kikubwa, yani kijiko cha kulia. Hapo utaendelea kukanda kiasi kwa muda wa dakika 7 mpaka 10. Kati unga wako utakuwa mlaini kama hivi na umeshikana vizuri. Baada hapo utaweka mafuta kwenye bakuli ili kuachia unga upate kuumuka vizuri bila kuganda kwenye pembe za bakuli. Utafunika unga wako uache uumuke kwa muda wa dakika 45 mpaka saa. Nategemea na sehemu unayopikia umoto wake uko vipi, lakini muhimu upande kiasi mara 2. Hapo natayarisha chuma changu cha kuchomea. Unaweza kutumia sinia ndogo kama unayo. Mimi nimetumia hichi chuma ni cha pizza, lakini sio pizza kubwa, yani kiasi ya inchi 12. Kwa hivyo unga wangu unaona uko tayari, na umeugawanya mafungu mawili ambayo sio ya sawa sawa. Moja lilikuwa kubwa zaidi kushinda mwenzake. Nitaanza kusukuma la fungu moja hili la kwanza kubwa, na huu ndio utakuwa unga wa chini. Nitasukuma kuzidisha kidogo kushinda ile sinia, ipitize kidogo. Kwa hivyo sasa hivi tutaanza kusukuma. Na huu mkate nilikuwa sina plan leo ya kufanya video. Nilikuwa nimekaa naangalia hii picha, ikatokea mkate, nikaangalia nikaona mzuri, nikasema basi ngoja tufanye chakula cha usiku. Na tumekulia kwa sosi ya marinara ambayo nafikiri nimeshawahi kuitoa kwenye video yangu ya mkate wa calzone. Nitakuwekea ni link hapo chini kama mtapenda kuangalia. Sasa hivi unga wetu utakuwa tayari kama hivyo. Na mimi nimeweka mboga ya mchicha ambayo nimepikia kidogo tu na mafuta ya alizeti na kitunguu thomu na chumvi. Na hakikisha kitu chochote utakachoweka humu ndani wakati unakiweka kisiwe kimoto, kiwe kimeshapoa ili kisiharibu unga wako. Tutaweka vizuri hapo, alafu tutatandaza sawa sawa. Toa maji yalikuwa, unajua mboga mchicha ina maji mengi. Na pia hakikisha pia wakati huu moto wako oven uko tayari kiasi kwa
350 Fahrenheit, ambayo ni 176 mpaka 180 Celsius. Tatandaza vizuri. Alafu nimeweka cheese ya mozzarella. Na cheese utakaweka humu, hakikisha ni cheese itakayokuwa ya kuvutika, yani ndio kama hiyo mozzarella au Monterey Jack. Kuna baadhi ya cheese nyingine zinakuwa haziyayuki. Naongeza pia, ilikuwa haijatosha, watoto wanapenda cheese sana. Sasa hivi tutasukuma fungu letu la pili ambayo tutawekea juu yake. Okay, hii itakuwa kiasi sawa na pen utakayotumia au kama ni sinia. Sasa hivi tutawekea hiyo juu yake, na kabla tuwekea juu yake mimi nilipaka maji. Taweka tayari. Nimepaka maji huku pembeni ili nikiweka huu mkate wa juu upate kuganda, lakini sio lazima. Niliona nijaribu, lakini naona imefanyika kazi yake nilitaka. Hapo utaweka mkate wako wa juu. Unga, yani bado sio mkate, mpaka ukipikwa ndio utakuwa mkate. Alafu tutagandisha hivi, utafinya ili ushikane vizuri. Alafu utaupenyeza kwa chini ili huu mshono usionekane, kama hivyo. Ni very simple na ni chakula kizuri sana, tumekipenda, tutakipika tena mara ya pili. Tutakitia kwenye menu yetu, tukumbuke kukipika tena mara nyingine. Baada ya hapo nimeweka yai ambalo nimelipiga yai moja na kijiko kimoja cha maji. Yai kuweka hapo juu, yani kupakiza, utafanya mkate wako uwe na rangi nzuri. Tapakaza vizuri. Mwenyewe aliweka ufuta mweusi, lakini mimi nimeweka cheese ya Parmesan ile ya unga. Na nimeweka cheese kwa sababu nimetumia mboga ya mchicha, na mboga ya mchicha inapendeza sana na cheese ya unga ya Parmesan. Kabla hapo tumeweka hiyo alama kwa kutumia kibakuli, na ilikuwa tabu kiasi kuingia, na sasa hivi nimefahamu kwa nini wenyewe walikuwa wameweka mbatata, kwa sababu mbatata ni kavu. Lakini umetesti vizuri, nimependa, ndio maana nimeona nikuwekeni na nyinyi mjaribu. Alafu nimechukua uma, nimefanya design hiyo kwa mapande 8. Nimemwagia cheese ya Parmesan ambayo sio lazima. Alafu tumeoka mkate wetu kwa dakika 25, unaweza kufikisha mpaka 30, inategemea na moto wako. Hapo nimeweka na majani ya parsley kupata ile rangi. Na mkate wetu ulikuwa tayari na umependeza kama mnavyoona. Niwacha kidogo upoe, lakini watoto wako wana haraka, chakula kizuri kinanukia. Sasa hivi tutaweka kwenye sahani tukate muone, na wakati mko hapa msisahau kuingia kwenye description box kuchukua vipimo, viungo na vipimo vyote nilivyotumia kwenye pishi hili. Na nawashukuru sana kwa support yenu. Asanteni sana. Karibuni tena Aroma of Zanzibar.
Kwa hivyo hapo, ngoja tuone mkate ulivyokuwa mzuri ndani. Kama mnavyoona hivyo, I hope mtajaribu na mtapenda hili pishi. Asanteni.